Promova TV, a home of testimonies. Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji na msikilizaji wa Promova TV. Karibu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana popote pale ulipo, na nikusalimu katika kipindi hiki cha salamu za mwisho wa mwezi. Tuna kipindi hiki ambacho kinaitwa salamu za mwisho wa mwezi kutoka Promova TV. Kwa hiyo na mimi nakusalimu bila shaka hujambo, na matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri. Karibu sana. Leo ni siku nyingine, wasaa mwingine mzuri ambapo tunakutana kwenye hiki kipindi, ikiwa ni mwisho kabisa wa mwezi wa kwanza na ikiwa ni mwanzo kabisa ya mwezi wa pili mwaka wa 2026. Ni mwaka mpya kabisa huu ambao tunauanza, mwaka mpya mzuri kabisa wa 2026. Kwa hiyo tukiwa bado tupo katika mwanzo wa mwaka, basi nakukaribisha kwenye kipindi kingine kizuri kabisa, kipindi cha kwanza katika mwaka huu wa 2026. Kwenye kipindi hiki cha salamu za mwisho wa mwezi ama mwanzo wa mwezi, huwa tunakueleza kuhusiana na kile ambacho tumekifanya hapa Promova TV, kile ambacho tunaendelea nacho, na pia tunakuwa tunaangalia kile ambacho tunategemea kukifanya kama Promova TV. Kwa hiyo ni kipindi ambacho huwa tunasalimiana, tunajuliana hali na tunaelezana yaliyomo humu ndani ya Promova TV. Kwa hiyo ni furaha kukuona umeungana nami katika siku ya leo, na kwa kufanya hivi naamini haujambo. Pole sana wewe ambaye unaumwa, wewe ambaye hujisikii vizuri. Mungu akubariki na uweze kupona, urejee katika hali yako kabisa nzuri ya kiafya, ili basi tuendelee. Lakini kama unaniona hapa na uko vizuri, Mungu akubariki sana. Sasa kabla hatujaendelea, naomba ulike video hii. Hakikisha unabonyeza neno like. Kuna alama ya like iko hivi. Hakikisha unagusa hiyo alama, alafu pia una subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni ndio kwanza leo unatazama Promova TV. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia una share. Kuna sehemu ya kushare hapo, una share kwa watu wawili watatu, ili tuweze wao pia waweze kupata hiki ambacho wewe umeweza kukipata hapo, na Mungu atakubariki sana. Na mimi ni Jackton Msafiri, nyuma ya kamera kule yuko David Robert. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeungana nasi. Sasa kipindi hiki sio kipya, lakini kwa wewe ambaye unatazama kwa mara ya kwanza, kama ambavyo nimekueleza, ni kipindi ambacho huwa tunakutana kwa ajili ya kusalimiana, kuelezana kile ambacho kimefanyika, kitakachofanyika na mambo mengine mengi. Kwa hiyo hiki ni cha Februari, ama mwisho wa mwezi Januari kwenda Februari hii 2026. Tukiwa tunaanza kipindi hiki, huwa nakujulisha kile ambacho tumekifanya katika familia. Ongezeko la familia, subscribers ni wangapi ambao wameongezeka katika subscribers tukilinganisha na mwezi uliopita. Kwa hiyo mpaka tunaingia mitamboni hapa, subscribers ni 206,400. 206,400 na pointi hivi mpaka tunaingia mitamboni hapa. Kwa hiyo hili ni ongezeko la kutoka subscribers 203,900. 203,900 wale ambao walikuwa ni subscribers katika mwezi uliopita, mwezi wa kwanza. Kwa hiyo unaona hapa kuna ongezeko. Nashukuru, ni ongezeko kubwa, sio baya. Watu kama 2,000 mpaka 3,000 hivi tumeongezeka hapa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wale ambao mmeongezeka kama subscribers wapya kwenye familia ya Promova TV. Kama na wewe ni mgeni, karibu sana, tunakupenda sana na tunashukuru sana kwa kuweza kuungana nasi katika familia hii ya Promova TV. Utapata mambo mengi sana hapa. Utapata mambo mengi sana ya kiroho. Itakujenga sana Promova TV. Kwa hiyo asante kwa kuungana nasi. Kwa salamu hizi pia huwa tunakupatia kampeni mbalimbali ambazo tumekuwa tukiendelea nazo. Tuna kampeni mbalimbali ambazo huwa tunazifanya kama Promova TV, na moja kati ya kampeni hizo ni pamoja na ile ya kujenga makanisa. Kuna kampeni nyingine ya kusaidia wahitaji. Kuna kampeni za safari, ziara mbalimbali ambazo huwa zinakuja, tunakujulisha. Kwa hiyo tunakwambia yote ambayo yamefanyika kwenye hizo kampeni. Sasa kampeni ya kudumu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo hapa ni ya kujenga makanisa.
Jenga Makanisa na Promova TV ni kampeni endelevu ambayo tumeianza, tunaendelea nayo na itaendelea. Naomba nikujulishe kile ambacho kimefanyika katika mwezi huu wa kwanza tunapoelekea mwezi huu wa pili. Michango ambayo imepatikana kwa ajili ya kampeni ya kujenga makanisa. Imepatikana fedha isiyopungua 136,000. 136,000. Hiyo ni fedha ambayo imepatikana kwenye makusanyo ambayo huwa tunayafanya. Kuna namba maalum ambayo tumeiweka ya M-Pesa Tanzania na M-Pesa Kenya, ambayo namba hii huwa inatumika kwa ajili ya kuweza kukusanya michango na sadaka mbalimbali kwa ajili ya kampeni hii ya kujenga makanisa. Tunakusanya hizi pesa, alafu mwisho wa siku hizi pesa tunazipeleka kwenye makanisa mbalimbali ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, ama makanisa mapya kwa ajili ya kujenga makanisa. Ni kampeni nzuri sana na nikushukuru sana wewe ambaye umetoa fedha yako kwa ajili ya kujenga makanisa na Promova TV. 136,000 imepatikana kutoka shilingi 50,000 ya mwezi wa 12. Mwezi wa 12 kuja mwezi wa kwanza tulipata 50,000 tu. Lakini mwezi huu wa kwanza kwenda wa pili imepatikana 136,000. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba asante sana. Na hii ni ya Kitanzania. Usije ukasema pengine ni ya Kenya shilling ama ni Uganda shilling ama ni nini, hapana. Hii ni Tanzania shilling 136,000 ndio ambayo imepatikana. Kwa hiyo asante sana wewe ambao umeweza kutuma hiyo sadaka. Kwa kweli imefanyika baraka. Kutoka 50,000 mpaka 136,000 tunasema kwamba ni pesa nyingi kulingana na kile ambacho kimefanyika. Lakini bado haitoshi, kwa sababu tuna makanisa mengi sana ambayo tunaendelea nayo, na kuna makanisa ambayo tunahitaji tuyafikie kwa ajili ya kampeni yetu hii ya kujenga makanisa. Kwa hiyo tunakuomba sana wewe ambaye una wito huo kujenga makanisa, wewe ambaye unaguswa kufanya hivyo, uko mbali lakini unatamani kutoa fedha kwa ajili ya kujenga makanisa, sisi tunapokea hii fedha alafu tunaipeleka kwenye makanisa mbalimbali ambayo tunakuwa tumeyafikia kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo tuma sadaka yako na itafanya kazi ya ujenzi na utabarikiwa sana. Namba ya kutuma sadaka ni hii hapa. Naomba niitaje kabisa, ya Tanzania. M-Pesa Tanzania ni kujumlisha 255 762 841 734. Naomba nirudie, kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni M-Pesa Tanzania. Lakini pia tuna M-Pesa Kenya ambayo ni kujumlisha 254 113 8 44735, kujumlisha 254 113 8 44735. Hiyo ni M-Pesa Safaricom Kenya. Ukitumia hizo nambari utatupata hapo. Hakikisha tu ukituma sadaka yako unatuma na ujumbe mfupi, unatuambia kwamba nimetuma hii fedha ni kwa ajili ya kujenga makanisa, kwa sababu pia kwa mara nyingine pia hizi nambari huwa zinatumika katika kampeni mbalimbali. Kwa hiyo ukituma ujumbe wako hata kama ni kwenye WhatsApp ama ujumbe wa kawaida ukasema hii ni kwa ajili ya kujenga makanisa, itakuwa imefika na itafanyika baraka. Kwa hiyo asante sana. Hizo ndo nambari za simu, lakini nikukumbusha kwamba tunazo namba nyingine nyingi ambazo zinatumika na njia nyingine nyingi za bank. Kuna njia nyingine nyingi pia za kama Ria, Western Union, kuna MoneyGram. Lakini ukitaka kutumia hizo njia, tumia kwanza hizi nambari, uniulize namba ama majina sahihi ni yapi, nitakutumia. Nikisha kutumia moja kwa moja utatuma bila shida yoyote. Kumbuka pia tuna akaunti ya bank, unaweza ukaitumia na Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo hii ni kampeni muhimu sana. Tunajenga makanisa, tunayafikia makanisa mbalimbali ambayo tumekwisha yafikia, tunaendelea kuyafikia kwa ajili ya kupeleka fedha ili wajenge makanisa, lakini pia makanisa mengine tunayaibua kwa ajili ya kuweza kuyajenga. Kwa hiyo ni kampeni hii ambayo ni endelevu, tumeanza nayo miaka 2 iliyopita na tunaendelea nayo. Kwa hiyo usichoke kutuma fedha, na haina kiwango. Fedha ni yoyote tu, iwe ni shilingi 1,000 ya Tanzania, iwe ni 2,000 ya Kenya, iwe ni 100,000 ya USA dola. Fanya hivyo, wewe tuma. Yes, tuma fedha yako, kiwango chochote kile ambacho unaguswa kutuma,
tuma sadaka yako na itafanyika baraka. Na haina kikomo na haina muda maalum. Sio lazima utume kila mwisho wa mwezi ama kila siku. Unaweza ukatuma wakati wowote ambao unapata, ama kila siku, ama kila mwezi, ama kila miezi mitatu. Ni wewe tu kadri ambavyo unaguswa, na sisi huwa tunakuletea kile ambacho tunakifanya kupitia kipindi hiki, pamoja pia na vipindi vingine ambavyo tunakuwa tunavifanya. Tunakuletea kile ambacho tumekifanya. Kwa hiyo usichoke kutuma fedha yako, na asante sana wote ambao mmetuma fedha kwa ajili ya kampeni yetu hii ya kujenga makanisa. Sasa kuna makanisa ambayo tumeyatembelea katika mwisho huu wa mwezi wa kwanza kwenda huu wa pili. Makanisa mbalimbali tumeyatembelea kupitia hii kampeni yetu ya kujenga makanisa. Moja kati ya makanisa hayo ni pamoja na lile kanisa la Sengerema kule. Tulitembea Sengerema. Sengerema ni wilaya ambayo inapatikana katika mkoa wa Mwanza nchini Tanzania. Tulitembea kule na tukakwambia kuna kanisa tumelianzisha kule. Kanisa ambalo lina mahubiri na misingi ya utakatifu, toba, na kwa ajili ya kuiandaa kanisa kwenda mbinguni. Kanisa hili liko pale Sengerema, na tulifika huko na yuko mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ndio anachunga lile kanisa na liangalia, anajulikana kama Nabii Moses Magabe. Tulikuonesha jinsi ambavyo kanisa linaendelea, pale ambapo limefikia, ujenzi ambapo umefikia, na kile ambacho kimebakia na kinachohitajika. Kwa hiyo watu wa Sengerema, ni taarifa nzuri sana kwamba kanisa lenye misingi ya utakatifu tayari lipo pale Sengerema. Sasa mshindwe nyie tu. Tayari tulitembelea hilo kanisa, lakini kwa bahati mbaya mpaka tunakuja mitamboni leo mwezi huu wa pili, hakuna fedha ambayo imetolewa ikielekezwa kwenye lile kanisa. Ni bahati mbaya hiyo naisema. Sijui kwa nini, lakini naamini kuna mtu mmoja ataguswa hapo kwa ajili ya kutoa fedha kwa ajili ya lile kanisa. Hakuna fedha ambayo tumeipokea kwa ajili ya lile kanisa. Tulisema wanahitaji fedha isiyopungua milioni 6 kwa ajili ya kuendelea na masuala ya ujenzi, na pale ambapo wamefikia angalau watoke kuabudia juani na mvuani, kwa sababu sasa hivi kuna mvua, kuna jua, yote yanapiga lile kanisa. Kwa hiyo wanashindwa kuabudu, wanashindwa kupata watu wapya kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tukakuomba uweze kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa lile kanisa, lakini hatujapokea fedha yoyote kwa ajili ya lile kanisa. Kwa hiyo tunaomba ufanye hivyo, na tunaamini watu mtaendelea kutuma fedha zenu kwa ajili ya ujenzi wa lile kanisa. Kanisa lingine ambalo tulitembelea mwezi wa kwanza kwenda wa pili ni kanisa kule Misungwi, Shirabela. Si panaitwa Shirabela bila shaka, David? Ni Shirabela Misungwi, ambako tulifika kwenye kanisa moja la mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alikuwa na ushuhuda mkubwa. Tulileta pia ushuhuda wake akieleza jinsi ambavyo alisalimika katika shambulio la mapanga. Majambazi walimvamia, wakawa wameweza kumkatakata mapanga, wakamtoboa tumbo na akapelekwa hospitali, lakini Mungu akamwokoa katika hali yote ile, akaweza kusalimika. Yule mchungaji tulimtembelea na tukakuonesha lile kanisa ambao lipo kule Shirabela Misungwi, na anahitaji support kwa ajili ya ujenzi. Pale walipo ni sehemu ambayo walikuwa wamekodisha tu, ni kwa muda. Wamepewa kwamba wanatakiwa waondoke pale ama wanunue. Lakini nilizungumza na huyu mchungaji very recently, hivi karibuni nilizungumza naye na akaniambia kwamba wamekuja kupewa notice ya miezi miwili wao wameondoka mahali pale. Walikuwa wamepewa mwezi mmoja tu wao wameondoka, lakini yule mchungaji akaomba kwamba wapewe angalau miezi miwili mpaka mitatu waondoke. Kwa hiyo taarifa ikufikia wewe ambao uliweza kusikia taarifa zile, tukakwambia kwamba mchungaji inabidi anunue lile eneo ama aondoke. Sasa taarifa ni kwamba mteja amepatikana na wao inabidi waondoke katika lile eneo. Kwa hiyo kwa maana nyingine inabidi watafute sehemu nyingine. Kwa hiyo wale ambao waliona ile taarifa na wakaguswa, kuna mtu mmoja tu ambaye ametuma fedha kwa ajili ya ujenzi wa lile kanisa, na sisi ile fedha tutaifikisha hivi karibuni, na taarifa tu tutakupatia taarifa kile ambacho kinaendelea. Lakini taarifa za awali ni hizo kwamba inabidi waondoke pale sio kwao tena. Kwa hiyo inabidi ipatikane fedha kwa ajili ya ujenzi wa kanisa mahali pengine. Kwa hiyo kuna mtu mmoja tu alituma fedha kwa ajili ya kumpatia yule mchungaji pale, na tumeipokea hiyo fedha na tutaifikisha. Kwa hiyo tunategemea pia watu wengine mguso kwa ajili ya kuweza kumwezesha huyo mchungaji. Anahitaji sana na uhitaji sana wa lile eneo lingine, kwa sababu pale sio eneo lao tena.
Kwa hiyo tukuombe sana wewe ambaye umekuwa ukifuatilia Promova TV, na wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza unasikia taarifa hii, kwamba inahitajika tu fedha kwa ajili ya wao wapate sehemu nyingine, maana pale sio sehemu yao tena. Lakini pia tulienda Dodoma na tukaenda Arusha. Kuhusu taarifa za kule tutakuletea. Endelea kufuatilia Promova TV kuhusu kampeni hii ya kujenga makanisa. Unaweza ukaona jinsi ambavyo tunahitaji sana fedha. Tukikwambia utume sadaka yako, ni muhimu sana tuweze kuyafikia makanisa haya na mengine mapya. Lakini pia kuna makanisa ambayo tutayatembelea sasa. Haya ni yale ambayo tumeyatembelea, lakini kuna mengine ambayo tunategemea kuyatembelea kupitia kampeni hii ya kujenga makanisa. Tutatembea kule Karagwe, Kagera, kuna kanisa kule. Sasa hii ni taarifa kubwa sana na ni kampeni kubwa ambayo tunategemea kuifanya pale Kagera, kule Karagwe. Hawa ni watu ambao wamekuwa wakifuatilia sana Promova TV. Sasa kwenye kufuatilia Promova TV kuna mafundisho mbalimbali na injili ya ukweli ambayo huwa wanaipata kupitia Promova TV. Wao ni mchungaji ambaye alikuwa kanisa moja la Kipentekoste. Sasa mchungaji huyu amekuwa akifuatilia sana, lakini mwisho wa mwaka wa 2025 yeye akaamua kuishi sasa kwa vitendo yale mafundisho, na amekuwa akiyasikia kupitia Promova TV. Akasema kwamba yeye hatasherehekea Christmas. Akakataa kusherehekea Christmas, lakini pia akakataa masuala yote ya kujiremba, masuala ya kuvaa mawigi wanawake, kuvaa suruali, masuala mengine yote ambayo ni utakatifu wa nje na wa ndani. Sasa yeye alipotangaza tu vile, aliweza kufukuzwa kanisani. Alikuwa ni mchungaji kabisa, kiongozi, lakini aliweza kuondolewa pale, na yeye akawa ameondoka na baadhi ya washirika pale, yeye, katibu wa kanisa na washirika wengine ambao walikubali kuondoka naye. Na wakatangaza kanisani, yeye ambaye yuko tayari kufuata injili hii potofu kama wao wanavyosema. Wanasema ni injili ambayo ni ya kupotea, basi waondoke na huyo mchungaji. Wao waliondoka. Kwa hiyo ni wachache ambao waliondoka pamoja na yule mchungaji, na wakasema tuko tayari kuondoka, lakini sisi tumeamua hii ndio injili ambayo tutaisimamia. Sasa walitupigia wakatuambia, sasa Promova TV nyie ndio walezi wetu wa kiroho, na tumeweza kusikia haya mambo kuanzia kwenu huku, mnatusaidia vipi? Na sisi tukasema kwamba kwa neema ya Mungu tutakuja huko, tutawatembelea tuweze kusikia changamoto hiyo na tuone tutafanya nini kuhusu hiyo changamoto ambayo imewapata. Kwa hiyo wao wana shida hiyo, wanahitaji kujenga kanisa, na tunaamini tutapanda kanisa kutokea kule Karagwe, Kagera, Tanzania. Wengi wanapaita Bukoba. Niseme hivyo kwa sababu Bukoba ndio eneo ama wilaya ambayo imekuwa maarufu sana pengine kuliko hata Karagwe na Kagera. Kagera ndio mkoa. Sasa tutafika huko Karagwe kwa ajili ya ujenzi wa hili kanisa. Unaweza ukaona. Kwa hiyo tutawatembelea uweze kusikia ili kuaje na mpaka kufikia wao kuondolewa pale, na historia nzima tutakuletea kupitia hapa Promova TV. Kwa hiyo tunahitaji kufika kule na tukuletee undani wa hiyo taarifa, na tunaamini wewe msikilizaji utaweza kuungana nasi pamoja na mtazamaji kwa ajili ya kujenga kanisa. Tunataka kupanda kanisa pale la utakatifu. Wale walioikataa hiyo injili tunaamini sasa wataenda kuipokea, na wengine walioogopa kukimbia kwa sababu ya unajua tena, watapata sasa injili sahihi, injili ya ukweli. Tunaomba sana tushirikiane katika hilo. Kwa hiyo nategemea sana mchango wako wa mawazo, maoni na fedha kwa ajili ya kupanda kanisa mahali pale. Naamini watu wa Kagera, Karagwe wana shauku sana ya injili hii, na kupitia hili tukio lililotokea kwa hawa ndugu zetu, basi tutapanda kanisa pale. Tutakuletea taarifa hiyo. Tutaenda pia Muleba pamoja na Bukoba. Hizi ni wilaya ambazo zipo kule Kagera. Tutafikia huko pia, kuna makanisa ya kupanda kule. Kuna watumishi tutawatembelea kule. Kwa hiyo endelea kufuatilia hapa Jenga Makanisa na Promova TV, tutafika maeneo hayo. Lakini pia tutafika Lumonge. Lumonge hii ni wilaya ambayo inapatikana katika nchi, sijui ni wilaya ama ni mkoa, tutafahamu. Sisi sio wenyeji sana kule, ni Burundi, inapatikana katika nchi ya Burundi. Kwa hiyo Lumonge yuko Burundi huko, inaweza ikawa ni mkoa ama ni wilaya.
lakini tutafika huko pia kwa ajili ya kujenga makanisa. Endelea kufuatilia Promova TV, utajua ni kanisa lipi tunalifikia huko, lakini itakuwa ni huu mwezi wa pili ambao tunauanza. Sasa hayo ni baadhi ya makanisa ambayo tutayafikia katika mwezi huu wa pili. Lakini kuna yale makanisa ambayo tunaendelea nayo, ambayo tumeanza nayo katika kampeni ya kujenga makanisa miaka miwili, mwaka mmoja uliopita. Je, unayakumbuka? Ngoja nikutajie machache. Kuna kanisa kule Ngunga Simiyu tunaendelea nalo. Kwa hiyo usisahau, wanahitaji mchango wako kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa lile kanisa, na wamefikia upande wa lenta. Walikomea pale mpaka sasa hivi hawajaendelea. Kwa hiyo tunahitaji sana support yako. Lakini pia Isandura Magu, mchungaji huyo wa kanisa la IEAGT. Tulifika kule tukaona hali yao, wanachoendelea pale, kitu gani wamefikia na uhitaji wao. Tukakuahidi kwamba tukipata fedha kwa ajili ya ujenzi wa makanisa tutawafikia pia na wao. Tunashukuru kuna watu ambao walituma fedha kwa ajili ya ujenzi, tutawafikia wale. Na kama wewe unahitaji kuguswa tena kwa ajili ya kutuma, usichoke. Tunahitaji kujenga lile kanisa na mahitaji yao kwa ujumla. Kahama pamoja na Shinyanga. Kahama ni wilaya ambayo inapatikana katika mkoa wa Shinyanga. Japokuwa pia Kahama ni maarufu sana, wengine wanadhani ni mkoa, lakini ni wilaya hii na inapatikana kule Shinyanga. Kwa hiyo Shinyanga na Kahama kuna makanisa ambayo tunaendelea nayo. Tumekuwa nayo kwenye hii kampeni ya kujenga makanisa na tunaendelea nayo. Kwa hiyo usisite kutuma mchango wako ili tuweze kufanya kazi kwenye haya makanisa. Kuna makanisa pia mengine pale Bunda na Tarime. Mwaka uliopita tuliyatembelea. Na wao tunatamani sana kusikia wamefikia wapi mwaka huu, lakini matamanio yetu yanatokana na michango ambayo tutaipata kwenye kujenga makanisa. Fedha, je, itapatikana? Ikipatikana fedha, basi itatuwezesha kuweza kuyafikia haya makanisa tena na tuendelee na kampeni yetu ya kujenga makanisa. Kwa hiyo ni kuombe uendelee kutuma sadaka yako. Nikukumbushe tu namba za kutuma sadaka ni kujumlisha 255762841734. Hiyo ni M-Pesa Tanzania pamoja na M-Pesa Kenya ambayo ni kujumlisha 25411384475. Hiyo ni Safaricom ya M-Pesa Safaricom Kenya. Kwa hiyo fanya hivyo, tumia hizo nambari pia ili tuweze kujenga makanisa. Salamu za mwisho wa mwezi kutoka Promova TV. Tunaenda kwenye kipengele kingine sasa. Tunatoka kwenye kampeni hiyo ya kujenga makanisa na sasa tunaangazia kuhusiana na Promova supporters. Hawa ni marafiki wa Promova, wale ambao wamekubali kuisupport Promova katika utendaji, uendeshaji, na kwa maombi na kwa kila kitu, kwa kila hali na mali. Kuna marafiki zetu ambao ikiwemo na wewe ambao unafuatilia ambao wamekubali kabisa kuisupport Promova TV. Kwa hiyo huwa tunakuletea pia ripoti yao na salamu zao, kile ambacho wamekifanya katika mwezi mzima. Kwa mwezi wa kwanza kuja mwezi wa pili, hawa marafiki ambao wamekubali kutoa sadaka zao kwa ajili ya Promova TV kwa ujumla wamefanya jambo. Tunashukuru sana wale ambao wametuma sadaka zao na tumepata fedha isiyopungua 200,000 na 50,000 kutoka 200,000 na 20,000 ya mwezi wa 12. Kwa hiyo ni ongezeko hapo kubwa na tunashukuru sana sana. Hatukuwa na hiyo fedha. Wewe umetuma, umefanya kazi kubwa, umesaidia pakubwa. Kuna kitu ambacho umekitenda kwa ajili ya utendaji wetu hapa, uendeshaji wetu wa ofisi. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Na usichoke, endelea kutuma sadaka yako kwa ajili ya kuisaidia Promova TV. Mahitaji ni mengi, mahitaji ni makubwa, na tukipata sadaka yako hivi inatuwezesha kufanya mambo mengi sana sana. Kwa hiyo usichoke. Kuna magrupu ya kusupport Promova TV ambayo yapo. Kuna grupu moja la Promova supporters, wale ambao wamekubali kutoa sadaka zao kila mwisho wa mwezi, na huo tunatoa taarifa kila siku wale ambao wametuma. Kwa hiyo unaweza ukajiunga kwenye hilo group. Kuna linki hapo kwenye description, ama unaweza ukatutafuta baadaye kwa wakati wako tukakutumia linki ukajiunga. Lakini pia hata usipojiunga kwenye hilo group, lakini ukasema uko tayari kutuma sadaka yako kila wakati unapopata fedha, unaweza ukafanya hivyo kupitia namba za simu ambazo nitazitaja hapa. Tuma sadaka yako wakati wowote, nasi tukiipata itakuwa baraka wakati wowote, maana mahitaji ni makubwa na itatusaidia sana sadaka yako. Namba ya simu ni hii hapa. Nitaanza na M-Pesa Tanzania ambao ni kujumlisha 255 766
294335. Hiyo ni M-Pesa Tanzania, pamoja na Airtel Money Tanzania ambayo ni kujumlisha 255784074462, kujumlisha 255784074462. Hiyo ni Airtel Money Tanzania, pamoja na ile namba ya Kenya pia unaweza ukaitumia kwa ajili ya kusupport Promova TV. Namba ya Kenya ambayo ni Safaricom unaweza pia ukaitumia, ambayo ni 011 3844 735, 011 3844 735. Hiyo ni M-Pesa Safaricom Kenya, unaweza ukaitumia pia hiyo nambari, na ukituma hakikisha tunatutumia ujumbe mfupi kwamba hiyo nimetuma kwa ajili ya kuisupport Promova TV. Kwa nini tunakwambia utume ujumbe mfupi? Ni kwa sababu hizi namba pia kwa wakati mwingine huwa zinatumika kwenye kampeni nyingine. Kwa hiyo unapokuwa unatuma ujumbe wako, inaturahisishia kufahamu kwamba hii ni fedha ama huu ni mchango, hii ni sadaka kwa ajili ya jambo fulani. Usichoke kufanya hivyo na Mungu akubariki sana. Asante kwa sadaka yako. Salamu za Promova TV. Tunapofika mwisho hapa, ningependa nimalize kwa kukueleza kile ambacho tumekifanya na kile ambacho tunategemea pengine kukifanya kupitia Promova TV kwa ujumla wake, ukiachilia mbali huku yale ya kampeni ambayo nimekueleza, lakini pia kwenye utendaji kuna mambo kadha wa kadha ambayo huwa tumeyafanya kupitia vipindi na mambo mengine ambayo huwa tunafurahia na tunatamani kukueleza wewe ambaye ni rafiki yetu hapa kwenye salamu za mwisho wa mwezi. Tumefanya vipindi vipya vingi tu vya shuhuda. Kama haujaona vipindi hivi, tembelea Promova TV ama tutafute katika nambari zetu za simu na tutakutumia link ili uweze kuona hivi vipindi vipya vya TV ambavyo tumevifanya. Hizi ni shuhuda pamoja na mahojiano na vipindi mbalimbali tumevifanya na tutaendelea kuvifanya, ikiwa pia ni pamoja na live. Tumekuwa na live kule Dodoma Tanzania, tukiwa na mtumishi mmoja wa Mungu anajulikana kama Amieli Katekela. Wengi walimisi sana na wakasema tunatamani kumuona. Tulimfuata Dodoma, tukafanya naye mahojiano, tulikuwa na live, na kuna wale ambao mlifuatilia ile live bila shaka mliona kile ambacho kilifanyika. Basi kwa wakati mwingine pia tutakutana naye na tutafanya naye live, na tutaanza pia live nyingine mbalimbali na watumishi wengine wa Mungu. Kikubwa endelea tu kufuatilia Promova TV. Tumekuwa na ziara Dodoma, tumekuwa na ziara Arusha, na tumekuwa na ziara Kagera. Utakuja kufahamu matunda yake baadaye. Kile ambacho kimefanyika huko utakuja kukiona, kwa sababu kati ya ziara ambazo tutazifanya sasa ni kile ambacho tunategemea kufanya sasa kwenye huu mwezi wa pili na miezi inayofuata, ni pamoja na ziara ambayo tutaifanya huko Dodoma, Arusha. Kuna ziara nyingine ambayo tunategemea kuifanya Mbeya, Morogoro, Kagera, kama ambavyo nimekuambia kuna kujenga makanisa kule, lakini pia kuna kurekodi shuhuda na mambo mengine mengi, Ngara, lakini pia na Burundi. Kote huko tunaenda kwa ajili ya ushuhuda, kujenga makanisa na mambo mbalimbali. Kwa hiyo weka tayari kupitia Promova TV, utaona kile ambacho tutakifanya kupitia ziara hizi ambazo tunazifanya. Kikubwa ninavyotaja hii mikoa ni kwa ajili ya kukuweka tayari wewe mfuatiliaji wa Promova TV, ili ufahamu kabisa kwamba huu mwezi Februari Promova TV wanategemea kuja kwenye mkoa wangu. Kwa hiyo unaweza kutumia nafasi hiyo kuwasiliana na sisi, iwapo kama utakuwa una ushuhuda, utakuwa ni mchungaji unahitaji tu kuhubiri kupitia Promova TV, una wito wako unatamani tukurekodi, ama kuna mtu ana ushuhuda unamfahamu unataka kutukutanisha naye, wewe wasiliana nasi, tutamfikia. Kwa hiyo kwa kuwa tunatembelea huko, inakuwa ni nafasi nzuri sana kuweza kufanya vipindi huko. Kwa hiyo watu wa Morogoro, Mbeya, Dodoma, Dar es Salaam, Arusha, Kagera, Ngara na Burundi, mjiandae, tutawafikia. Tuna ziara moja nyingine kubwa sana ambayo tutaifanya huu mwezi wa pili ambao umeanza. Wiki ya pili tu ya mwezi wa pili tutakuwa na ziara Msumbiji, ama unaweza ukasema Mozambiki. Tunakuja huko tukiwa na mtumishi wa Mungu mchungaji Amieli Katekela. Tunategemea kuwa na ziara huko ya Injili. Tutakuwa huko na wiki moja nzima kwa ajili ya kufanya Injili pale Mueda, Cabo Delgado, Mueda, wilaya Mueda ile ndio tutakuwa pale. Lakini kwa neema ya Mungu tunaweza tukatembelea kwenye kambi ya
tunasikia kuna kambi ya wakimbizi pale kule Mozambique. Tunaweza tukafika huko, Mungu akituwezesha kufika huko. Lakini ni taarifa nzuri na ni ziara kubwa sana. Watu wa Mozambiki, Msumbiji, mjiandae. Tutakuja huko na mchungaji Amieli Katekera. Kwa hiyo kaa tayari mwezi huu wa pili. Yaani ninavyozungumza, baada ya hii wiki inayoisha hii ya mwezi wa pili, inayofuata ile, mkae tayari, tunakuja huko. Tutakuja kukwambia tarehe rasmi na tutakuwa wapi exactly, lakini kwa sasa wewe weka tu kwenye kalenda yako hapo kwamba tunakuja huko. Lakini sasa tunahitaji sana sadaka kwa ajili ya kuwezesha safari hii. Tuliamua kwenda tu huko kwa sababu ya watu wa Msumbiji kule wanatamani tufike kule. Kwa hiyo sisi tukakubaliana nao, tukazungumza kwamba tutakuja, lakini hawajatualika. Kwa hiyo tunategemea kujipeleka wenyewe, kuanzia safari yenyewe kwenye nauli, kwenda na kurudi, na masuala mengine mengi, masuala ya bando kwa ajili ya live, tunategemea kufanya wenyewe. Kwa hiyo tunahitaji sana support yako. Sadaka yako ni muhimu sana kuwezesha safari hii ya Mozambiki. Hata kama hauko huko, wewe tuma sadaka yako, ni muhimu. Tukifika huko utakuwa umetoa sadaka yako kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Itakubariki pia hata wewe. Siku nyingine tutakuja kwako. Je, watu wa Msumbiji watashindwa kukuchangia wewe? Hapana, inawezekana kabisa. Kwa hiyo tuma sadaka yako popote pale ulipo, na kiwango chochote kile, kiasi chochote, wewe tuma tu ili tuweze kwenda katika ziara hii. Na tumeshaanza kupokea sadaka. Nashukuru sana wale ambao wamekwisha tuma sadaka zenu kwa ajili ya safari hii ya Mozambiki. Mungu awabariki sana. Na wewe ambaye unafikiria, una sita, tuma sasa. Namba ya sadaka kwa ajili ya ziara hii ya Mozambiki ni hii hapa. Naomba niitaje. Kujumlisha 255 766 294335. Kujumlisha 255 766 294335. Hiyo ndo namba ya M-Pesa Tanzania kwa ajili ya kutuma sadaka yako kwenye safari hii ya Mozambiki. Kuna namba nyingine nyingi na njia nyingine nyingi, lakini hii ndio namba kuu. Ukitumia hii tutakupatia maelekezo ya namna nyingine ya kutuma, lakini ni hii namba ya M-Pesa ambayo pia inapatikana kwenye WhatsApp. Ukituma ujumbe kule itakuwa vizuri. Na ukituma pia kwenye hii namba, hakikisha unatuambia ni kwa ajili ya ziara ya Msumbiji. Hakikisha unatuandikia ujumbe mfupi. Ukifanya hivyo itakuwa baraka kweli kweli. Asante sana wewe ambaye umetuma sadaka yako, na wewe ambaye unajiandaa kutuma sadaka. Mungu akubariki, akuguse ili uweze kutuma sadaka yako. Tumemaliza hivyo kwenye yale ambayo yatafanyika katika ziara, lakini kuna maandalizi ya vipindi vipya ambavyo vinakuja, na kuna vingine tumekwisha vianza. Kuna kipindi kama vile dini iliyo safi. Tumeshaanza kipindi hiki. Ni kipindi kipya mwaka huu na tutaendelea nacho kule ambako tunakuja maeneo mbalimbali ambayo tunafika. Tunatamani kuwafikia watu ambao wana mahitaji mbalimbali. Achilia mbali kujenga makanisa na shuhuda, tunataka kuwasaidia watu ambao wana uhitaji, mahitaji ya kimwili, wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tunahitaji kuwafikia hawa watu. Watu wanahitaji msaada sana. Pengine anaweza asiwe hata Mkristo, anaweza akawa tu ni ana dini nyingine, ama haamini katika Kristo, lakini ana mazingira magumu sana, na tunahitaji kumfikia. Lazima tumfikie. Kwamba dini iliyo safi ni kuwasaidia, kuwaona wajane, yatima, watu wasiojiweza. Imeandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo tunasimama hapo. Yaani dini sahihi na dini iliyo safi mbele za Mungu, isiyo na mawaa, imeandikwa hivyo, ni kuwaona, yani ni kuwasaidia wahitaji. Sio Ukristo, sio Uislamu, sio Methodisti, sio sijui dini gani yoyote. Hapana, dini iliyo safi tumeagizwa ni kuwasaidia wahitaji. Kwa hiyo tumeanza hiki kipindi kwa ajili ya kuwasaidia watu wote hapo, na tutakuwa tunakueleza maendeleo yake na wapi tumefikia. Ni kipindi kipya na vipindi vingine vingi. Kuna vipindi vingine vingi ambavyo vinakuja. Kwa hiyo usisite kufuatilia Promova TV, kwa sababu hii ni nyumba ya shuhuda, na hapa tuna vitu vingi vizuri kwa ajili yako. Kikubwa tu wewe endelea kufuatilia Promova TV, endelea kukaa karibu nasi tupo kwa ajili yako.
Asante sana kwa muda wako, na inabidi tufikie mwisho leo katika kipindi hiki cha salamu za mwisho wa mwezi kutoka Promova TV. Salamu za Promova TV za mwisho wa mwezi. Tunaishia hapo. Tukutane tena kwenye kipindi kingine kama hiki mwisho wa mwezi Februari mwaka 2026. Tutakuwa na kipindi kingine kama hiki, ama mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 3, yani March 2026 tutakuwa hapa na kipindi kingine kama hiki. Kwa hiyo usikose kufuatilia, endelea kufuatilia Promova TV. Hakikisha una like video hii, hakikisha pia una share kwa watu wengine wengi, na pia una comment. Weka ujumbe wako hapo kwenye comment. Kama una maswali, una maoni, mapendekezo kwa Promova TV, hebu tuandikie nasi tutayafanyia kazi. Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kufuatilia siku ya leo, na tunaishia hapo. Najua tutakutana hapa katikati kwenye vipindi vingine vingi, lakini kipindi kingine cha salamu za Promova TV, hiyo ni mpaka mwisho wa mwezi ama mwanzo wa mwezi mwingine. Leo mimi nasema asante sana. Jina langu mimi ni Jackton Msafiri, na yule ambaye amekuwa nyuma ya kamera hapo ni David Robert akishirikiana na Benedicto Magumba. Wamehakikisha kwamba picha, sauti, mwanga vinakuwa vizuri kabisa kwa utukufu wa Mungu. Asante sana. Tukutane wakati mwingine. Promova TV, a home of testimonies. Jenga makanisa na Promova. Ndiyo, jenga makanisa na Promova. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promova TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank akaunti namba 30051119273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Limit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jackton Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promova TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promova. Promova TV, a home of testimonies.